niku finish kumalo. Finish kumalo. Leo niku finish kumalo. Ku finish kumalo. Ku finish kumalo. Jay. Oya. Ini kitu msikia. Itakuingia kwa mchezo. Nipatie kile kitu mboko nacho. Okay. Mumama. Wege wewe. Harakisha wewe. Sasa unataka nini? Na bichuchubi da. Nipatie mboko nacho. Umwa ini kitu. Mimi. Shika mboga za shilingi 10 nimetafuta toka asubuhi bwana. Tafuta shughuli zingine za kufanya bro. Think about your life. Unafanya nini yule? Sikanibia bwana. Eh? Bila jamaa. Eh. Hebu imagine mboga za shilingi 10 bwana ananyang'anya msela wangu bwana. Safi bro. Jamaa na bibi watu huku nani kwanza yule jamaa? Kani kutoka wapi yule jamaa? Ajulikani si amevaa mask hivi. Wewe. Njoo basi leta mboga yeye mwenzako aje kula lunch wewe. Mimi nawashangaa hao bwana. Mboga za shilingi 10. Ndio kwa basi nini sijaumia nini huko. Mimi naogopa kisu ujue nimezaliwa kwenye visu. Sasa si maisha haya bwana. Sasa mboga za shilingi 10 bwana hapa tuwezi kupita mchana sasa. Pole wewe njoo nyumbani usiku ule. Au sio? Njoo tutakuja kule usiku. Akaje nije na mke wangu ndugu yangu. Njoo naye. Njoo naye. Akinapo bwana. Wewe mwizi wewe? Hapana. Hapana sikoni mzuri naye kama mwizi wewe. Hamna.